Leo sisi tumekutana hapa kama viongozi wa Wiper na tuna furaha. Huu ni mkutano wa kwanza wa Wiper ambao tumeweza kutimiza siku ya leo, ambao umewakilishwa na viongozi wakuu wa NEC, ndugu yetu Zakir, Sheikh Twaha, na kuna viongozi wa mashinani kama mlivyosikia, kuna ma brand chairman wa zote sita, tuko na ma world chairman wa ward zote 30 za Mombasa. Na hii ni safari ambayo tumeianza kuipanga ya kule tunapokwenda. Tunajua tumebakisha miaka miwili tuende katika uchaguzi. Na sisi kama Wiper ambacho ni chama cha kitaifa, tumesema hatuwezi kuachwa nyuma. Mwaka 2017 tulipigana kiume na tukaweza kutoa viongozi wawili ambao ni elected, tukiwa na mheshimiwa Faith wa kule ward ya Kipevu na yule jamaa anaitwa Buffalo, mbunge wa kule Kisauni. Nafikiri mnamjua yule jamaa pia. Tulifanya kazi na tulipigana kiume na wale ndugu zetu ambao tulikuwa ni mtoto wa mjomba na shangazi, maana ODM na Wiper ni mtoto wa mjomba na shangazi. Tulikuwa na baba mmoja, lakini tukaamua lazima tutetee na tupigane pale chini. Lakini tumesema yale yalikuwa ni mambo ya ghafla ghafla, lakini safari hii tumesema lazima tuanze kupanga mikakati yetu mapema, na ndio leo tumekutana hapa kama viongozi wote ili tuanze kupanga mikakati yetu na kupanga strategy zetu vile tutaweza kubeba mji wa Mombasa come 2022, kwa sababu hatuwezi kubeba Mombasa kuwe tuwe na governor na nisiwe na wanajeshi wangu pale. So ni lazima tuhakikishe katika ward 30 za Mombasa hii at least 75-80% ya hizo ward namba mbili. Tumekutana hapa kupanga mikakati kwa sababu tumepata ofisi ya kwanza tangu Wiper iweze kujulikana kama chama. Tumeweza kupata ofisi yetu ya kwanza katika gatuzi letu la Mombasa, na tumekutana hapa kupanga vile tutamkaribisha party leader wetu Daktari Kalonzo Musyoka katika ile wiki ya kwanza ya Oktoba. Tuna malengo ya kuhakikisha tumefungua ofisi ile kwa kishindo kikubwa. Tunaamini siasa ni vishindo, na mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni national leader. Hatuwezi kumkaribisha kitoto, ni lazima akaribishwe kizee. Na sisi tumesema safari hii tutaitetemesha hii Mombasa wakati pake leader. Number 3 ni kuwa tumekuja hapa kuzungumzia masuala yale muhimu ya chama, kwa sababu tuko na watu wengine digital registration, kwa sababu tunajua chama bila wanachama si chama. Na tumesema lazima Mombasa tunajua imekuwa dominated by ODM for many years, lakini tumesema safari hii tunajua Wiper ni chama cha demokrasia, na tunasema chama chetu kiko wazi. Yoyote yule ambaye anataka kuja katika chama tunamkaribisha, na yoyote pia yule ambaye anataka kupigania ugavana asione mheshimiwa Ali Mbogo sijapatiwa direct nomination, lakini tumesema yoyote yule, ikiwa ni nani anajisikia kuja kupigania ugavana kupitia chama cha Wiper, tunamkaribisha. Tutakutana kiwanjani katika naamini nomination zetu zitakuwa free and fair and transparent. Kwa hivyo yoyote, kuanzia yule anataka UMCA, yule anataka women rep, yule anataka senator, yule anataka kuwa mbunge, yule anataka kuwa governor, na yule pengine anataka kushindana na Kalonzo Musyoka, pia is not a guarantee ati yeye ndo atabeba. Pengine kama Masha atajitokeza aseme anataka kuwa kupigania kinyang'anyiro cha urais, ataenda nomination na party leader. Kwa hivyo hii ndio demokrasia ya chama chetu cha Wiper. Kwa hivyo mimi nawaambia ndugu zetu wa press, tutakuwa na huo mkutano mkubwa sana ambao tunatazamia, labda tutakuwa na wanachama kama 3000, si chini 3000, wakati wa kumkaribisha party leader kuja kufungua ofisi ya kwanza ya chama cha Wiper, kwa sababu bila ofisi hatuwezi kujulikana kama sisi kama Wiper tuko serious. Kwa hivyo tumeamua this time we will play this game to the end, na tuna imani kuwa Wiper itasikika kuanzia sasa mpaka hapo 2022.